Akasema, my Father is at his work to this very day. Baba yangu anafanya kazi yake katika nyakati hizi za sasa. And I too must be working. Kwa hiyo kwa kuwa Baba anafanya kazi wakati wa sasa, na mimi lazima nifanye kazi. So God's always doing something. Kwa hiyo daima Mungu anafanya vitu fulani. It's up to us to listen. Ni juu yetu sasa kumsikia Mungu. It's up to us to watch. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kuweza kuangalia kile ambacho Mungu anafanya. And identify what he's doing. Na kutambua kile ambacho Mungu anachofanya. Because really that's the most important thing in life. Na hiyo ndio jambo la muhimu sana katika maisha yetu. If I remember right, I think I ministered deliverance last Sunday. Na nakumbuka Jumapili iliyopita nilihudumu juu ya habari ya ukombozi. Does anybody feel lighter this week? Hivi kuna mtu ambaye amejisikia ahueni, amejisikia kufunguliwa, amejisikia kuwekwa huru katika juma hili? Do you feel better? Jamani, unajisikia angalau nafuu, unajisikia umepona? Kama kuna mtu ambaye alikuwepo kwenye wiki hiyo ambayo tumekuwa tukihudumu hapa na unasikia Mungu amekutendea, hebu nyosha mkono wako tuone, tumshukuru Mungu. Anyone? Yoyote? A few. There is a woman over there. Yeah. The other one over there. Okay. The other one, the brother over there. Good. Sawa. How about healing? Na kwa habari ya uponyaji, has anyone received healing? Kama kuna watu ambao walipona, wameponywa na Mungu katika maombi haya na huduma hii, give glory to God. Hebu nyosha tena mkono wako. If you received healing this week. Kama umepokea uponyaji kwenye wiki hii baada ya kuombewa, there's a brother over there, the other one over there, and the woman over there. A few. Kuna watu kama watatu hapo. Not so many. Sio wengi sana. Maybe we'll do healing today. Na pengine pia tutawaombea pia kwa ajili ya uponyaji leo. And then Tuesday night, na Jumanne jioni, many of you came out. Wachache ambao waliokuja. And we talked about evangelism. Na tulizungumza juu ya habari ya uinjilisti. We were challenged to do what God has commanded us to do. Na tukawa kwenye kutafakari kile ambacho Mungu ametuagiza sisi kufanya. And I gave some instruction about learning how to identify and recognize how God is touching people. Na nikatoa maelezo namna ambavyo tunaweza kutambua kile ambacho Mungu anachofanya kwa kuwagusa watu wake. Where people that you see every day of your life, all of a sudden something's different about them. Watu ambao umekuwa ukiwaona siku zote za maisha yako, kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anafanya na unaweza kutambua kile ambacho Mungu anafanya. And I use the example of a door being open. The people are open. Na nikatumia mfano wa mlango ulio wazi, mtu anapokuwa katika hali ya uwazi tayari kwa ajili ya kuweza kumhubiria Injili. And I gave out seeds. Na nikatoa mbegu pia. Jesus told the parable of the sower. Yesu alitoa mfano wa mpanzi who sowed seeds. aliyekwenda kupanda mbegu. All of you are sowers. Na nyinyi ni wapandaji. If you put the word in your heart every day, utakapoliweka neno la Mungu ndani yako kila siku, it's easy to give it away. Kwa ni rahisi kuweza kulitoa na kuwapa wengine. It's easy to plant it. Kwa ni rahisi kuweza kwenda kupanda. So then you get a crop. Na baada ya hapo unapata mazao. They are no fools. Hakuna mpumbavu who give what they cannot keep. Hakuna mpumbavu ambaye anaweza kutoa kitu ambacho hawezi kutunza. To gain what they cannot lose. Na kupata kitu ambacho hawezi kukipoteza. See, we use our time and our energy. Tunatumia muda wetu na nguvu zetu and convert it into eternal treasure. Na kuweza kuweka vitu katika hazina ambayo ni ya milele. Do you understand who you are? Je, unajitambua wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? How do you see yourself? Unapojiangalia unajiona wewe ni nani? What's your true identity? Je, utambulisho wako halisi ni upi? Where did you get your identity from?
ulipata wapi utambulisho wako? Usually we get our identity from the family we came from. Na wakati mwingine tunapata utambulisho kutoka katika familia tunazotoka. Sometimes from our community, na wakati mwingine our friends. Wakati mwingine kwa jamii ama kwa marafiki zetu. But I want to share a scripture with you this morning. Lakini hebu tusome maneno ya Mungu hapa asubuhi ya leo. If you would turn to, kama unaweza kufungua Biblia yako 1 John chapter 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, the first 3 verses please, Mr. na ile Chima. mstari ile ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, mstari wa kwanza hadi wa 3. Chapter 3 verses 1, 2 and 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema hivi: Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Mstari wa 2: Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa, kama yeye alivyo mtakatifu. Amen. So God calls us his sons and his daughters. Mungu anatuita sisi kwamba ni watoto wake wa kiume na wa kike. So maybe there's a better identity than the one that we got from our family. Na yamkini tukawa na utambulisho mzuri zaidi kuliko ule tunaopata kutoka katika familia zetu. Maybe God has better things for us. Na Mungu ana vitu vizuri zaidi kwa ajili yetu. Maybe we have to let go of something to receive a better thing. Na yamkini pengine tunapaswa kuachilia vitu vingine ili tuweze kupokea vitu vingine vilivyo vizuri zaidi. Let's read in 1 Peter. Tusome katika waraka wa kwanza wa Petro chapter 2 sura ya 2 verse 1, 2 and 3. Mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Same verses 1, 2 and 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Neno la Mungu linasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, Amen. So Peter's writing to us. Na Petro anatuandikia maneno haya. He says, get rid of bad things. Anasema hebu tuweke mbali kabisa uovu wote. Don't walk in darkness. Tusienende katika giza tena. Come out of darkness into the light. Tutoke katika giza hilo tuingie katika nuru. Don't empower the old man. Tusiuwezeshe ule utu wa zamani tena kupata nguvu. The one that's dead. Ule ambao umekwisha kufa. That's not the one you want to feed. Na hicho si kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho tena. You want to feed the new man. Unahitaji kuvaa utu upya. You want to have a hunger for the milk of the word of God. Unahitaji kuwa na kiu na njaa ya maziwa kutoka kwa Mungu. And then you want to go into the meat of the word of God. Na baada ya hapo unaendelea kupata chakula. Unatoka kwenye maziwa unaingia kwenye chakula kigumu sasa. And it's easy to do because you've tasted the goodness of God. Na ni rahisi kufanya hivyo kwa sababu tayari umeuonja uzuri wa Mungu. And then he goes on in that chapter to talk about us. Na anaendelea pale mbele katika sura hii kueleza habari yetu tena.
read verse 9 and 10, please. Mstari wa 9 na wa 10 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Amen. See, God chose us Mungu ametuchagua sisi to be a royal priesthood. Ametuchagua ili tuwe makuhani wa kifalme. Do you see yourself that way? Hivi unajiona wewe kwamba ni kuhani wa kifalme? Do you understand that that's who God calls you? Je, unaelewa na kutambua kwamba hivyo ndivyo Mungu alivyokuita wewe kuwa kuhani wa kifalme? You are a royal priest. Wewe ni kuhani wa kifalme. You are a royal priest. Wewe ni kuhani wa kifalme. Haleluya. Everywhere you go, kila mahali unakokwenda, you are a royal priest. Wewe ni kuhani wa kifalme. This week, wiki hii ambayo imeisha, we went to Kigoma. Tulienda Kigoma to see the regional commissioner. Kwenda kuonana na mkuu wa mkoa. Regarding going into the schools. Ili tuweze wakati tunashughulikia habari ya kwenda mashule ya sekondari. He greeted us and brought us into his office. Akatukaribisha kabisa kwa ujasiri mkubwa kwenye ofisi yake. He had a very nice presence and bearing. Na alikuwa na muonekano mzuri kabisa aliokuwa nao, tabasamu kubwa bashasha alilokuwa nao wakati anatukaribisha. He introduced himself to us. Na akajitambulisha kwetu sisi. He says, I used to be the police commissioner of the nation. Akasema mimi nimekuwa ni kamanda wa majeshi, mkuu wa majeshi ya polisi Tanzania. I was also the ambassador to Zimbabwe. Lakini pia nimekuwa balozi kule Zimbabwe. The man walked different. Na akawa anatembea kwa namna fulani, kwa muonekano fulani hivi. He walked in authority. Akitembea kwa muonekano wa kimamlaka. Do you understand who you are? Jamani, unajielewa wewe ni nani? Unajitambua wewe ni nani? Do you understand? Je, unajitambua wewe ni nani? Unajifahamu wewe ni nani? Amina, watu wa Mungu. There's more for you. Kuna zaidi kwa ajili yako. Everywhere you go, you represent God. Kila mahali unakokwenda wewe unamuwakilisha Mungu. Haleluya. You are a royal priesthood. Wewe ni kuhani wa kifalme. A holy people. Watu watakatifu. You have authority. You have mamlaka. Unayo mamlaka ndani yako. Do you know? Je, unafahamu hiyo? Amina, watu wa Mungu. Do you remember this? Je, unakumbuka hii? I have to remind you. Lazima niwakumbushe. I'm sorry. Samahani. Because you haven't read it all week. Kwa sababu watu hawajasoma neno la Mungu karibu wiki nzima hii. You understand? Mnaelewa jamani? You understand I have to give you milk. Kwa hiyo mimi ninapaswa niwape tena maziwa badala ya kuwapa chakula kigumu. You should be eating meat. Lazima muwe mmekwisha kuanza kula nyama. Instead, you need milk. Badala yake nyinyi mnataka maziwa. You have authority. Unayo mamlaka. I think I taught you on authority. Na nakumbuka niwafundisheni habari ya mamlaka. Maybe 6 years ago. Na pengine ni miaka 6 iliyopita. How much authority do you have? Hivi ni mamlaka kiasi gani ulionayo wewe kama mtu wa Mungu? Ni mamlaka kiasi gani? Kanisa la Mungu tuna mamlaka kiasi gani? Mamlaka kubwa. Tuna mamlaka kidogo, tuna mamlaka yote. All the authority. You have all authority. Unayo mamlaka yote. It didn't sound like you know that. Ni kama bado haujaelewa kwamba una mamlaka yote. It sounded like you heard somebody else saying it, so you said it too. Ni kama unamvizia mwenzako aseme na ndio wewe na wewe useme tena. There's a big difference
between knowing something and then repeating something somebody else Unajua said. kuna utofauti wa kufahamu kitu na utofauti wa kumsubiria mwenzako aseme na wewe udakie pale pale. Si sawa watu wa Mungu